Aya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Sotike ya mchambo. Amevala mchambo kwa salama, eh? Basi, karibu tuanze kuongea hapa Kiluhya. Kwanza mimi nataka niseme asanti watu wa Sotike kupigia mheshimiwa Sigei kura. Yeye alikuwa anga bwana pisi. Na nimesikia story yake ya kwamba alitafuta kiti kabisa. Mukasema mara hii wate tumpatie, akatupatie huduma yake. Na naona amefanya kazi nzuri, mpaka ameanza kuwaletea kukumbuka mambo ya sako, ili ya kwamba economy yenu iende mbele. Mimi nikiwa hapa naitwa Peter Salasia, mimi ni mbunge huko Mumias East Constituency, na tumekuwa na mheshimiwa Sudi tukitembea, kwa sababu kando na kuwa na serikali ya wapokezi, serikali ni watu wote. Lakini kando na opposition na government, sisi wote ni watu moja, na sisi wote ni watu wa Kenya. Na sasa ndio umeona mheshimiwa Sudi amejiweka ile jamvi ya kuunganisha wa Kenya. Amekuwa Kakamega, tumekuwa sijui wapi na yeye, tumekuwa Ukambani, tuko hapa na tunaenda mbalimbali. Na hiyo ndio nzuri. Kwa sababu election ambayo ilipita ya 2022 ilikuwa election hatari kabisa. Na alikuwa anaangalia the difference, ile difference margin kati ya Azimio na Kenya Kwanza ilikuwa very close kabisa, karibu 200,000. Na hiyo inamaanisha kwamba watu wengi walikuwa na lot of bitterness. Na ndio saizi wa Kenya tumeanza kupona mioyo yetu, wale ambao walikuwa huko na wale sasa ndio tunaanza kwenda pamoja. Na hata tulikuwa tunasema kwamba serikali hii ilikuwa inasema na mambo ya mashias na pale na pale. Lakini sasa conversation nyingine imekuja ya kuleta na kule. Na sasa sisi tunafurahi sana kuona ile maneno ambayo inaendelea Kenya Kwanza, ya kwamba akisema kuongelea mambo ya kuunganisha jamii. Na sisi tunasikia vizuri, tunataka tuombe muendelee kupigana hivyo na Kenya tuendelee pamoja. Kwa sababu tunajua haja ambayo umetaka kuunganisha Kenya kama usipigana, wenyewe ndio tuendelee pamoja. Hivi utakato yende kabisa. Alafu tuendelee sasa tuende pamoja kama kiti ya Kenya, alafu tuendelee. Na mwisho nikimaliza kwamba tunajua tupo na maneno ambayo inaendelea katika bunge. And by the way, we must be truthful. Ndio juzi niliweka katika mswada katika National Assembly ya kwamba tukue na ofisi ambayo inaitwa Republic Finance, ambayo itaongea directly na mwananchi, ili ya kwamba mwananchi mwenyewe amake the truthful decision, akijua kama ana support hiyo mambo ya finance bill ama support. Kwa sababu sisi wanasiasa tukikuja kuongea mambo ya finance, tunaongea from our position, from where we stand. Kama wewe ni opposition, ataongea kama wewe ni opposition ya kupinga. Kama wewe ni serikali, ataongea ya support. Anachozungumza hivi kama hapa office ambayo itaongelea directly kwa mwananchi, mwananchi atajua hii ni ukweli. Kwa sababu unapata kwamba viongozi tunajua mambo ya budget inatengenezwa na finance. Ukipata kitu lazima uipangie kuilipia. Na sasa wakati wa kupangia mambo ya budget, hatuwezi kuangalia areas ambazo tunaona hapa serikali imeenda sana. Na tunanyamaza. Na wakati tunapokuja kwa wana finance, tunaanza kutoa pale vipengele. Anadhani sasa tunasema lazima tukue truthful to the Kenyans as members of parliament ama viongozi. Ndio ndio tunasema tukue na ile ofisi ambayo itaongea haya maneno yenye nimesema. Watu wa mjini mwekeko hiki yenye nimesema. Hiki ni mzuri sana yenye nimesema. Asante sana.